Mimi Mheshimiwa Murunga amekuwa wakaribu sana kwangu mimi kwa sababu vile nilikuwa MCA na nikataka kusimama kiti cha useneta. Ni Mheshimiwa Murunga alinishika mkono akanitembeza hapa Matungu. So mimi kibinafsi nimepoteza rafiki wa dhati. Na mimi nafurahia Mheshimiwa Murunga and I want to celebrate him kwa sababu alikuwa mtu wa msimamo. Yeye alikuwa anaamua kama ni left, ni left. Na kama ni right, ni right. Hata kama msimamo wake hauelewani na wako, yeye alikuwa mtu wa msimamo. Na ndiposa leo nataka kucelebrate Mheshimiwa Murunga tukiwa hapa Mumias. Na Murunga alikuwa na passion moja ambayo leo sijasikia watu wakiongea hapa. Passion ya Mheshimiwa Murunga ilikuwa Mumias Sugar Company ifanye kazi. Na leo hii kwa bahati mzuri na Mwenyezi Mungu ametuleta hapa sisi sote. Tuko katika nucleus shamba ya Mumias Sugar Company. Na viongozi wote ambao wanaweza saidia Mumias ifufuke ama isifufuke pia wako hapa na sisi leo. Mimi nataka kuomba tafadhali Naibu wa Rais William Ruto, ile zawadi unaweza saidia watu wa mkoa wa Magharibi kwa sababu tumehangaika sana kama factory yetu haifanyi kazi. Mheshimiwa Naibu wa Rais, mimi ningependa kukuomba, you are the Deputy President of the Republic of Kenya. As much as you are a hustler, najua wewe ni mdosi pia. Tafadhali, we want a solution before 2022. Najua kuna aspiration na watu wengi wanataka kuwa marais wa Jamhuri ya Kenya. Lakini sisi kama watu wa mkoa wa Magharibi, the scorecard that we shall use, mukuje mtuambie mmetufufulia Mumias, ndio tujue tutapigia nani kura 2022. Kwa sababu, sisi hatuwezi endelea kuumia, tukipiga kura, miaka tano inaisha, ingine inaisha. Msimamo wa pili ambao Mheshimiwa Murunga alikuwa nao ni kwa chama chake cha ANC. Kila wakati alikuwa ananiona na yumba yumba, alikuwa ananipigia simu ananisomea kabisa. Na mimi nashukuru yeye aliniweka laini. Mumeona squeeze niko kwa laini hapo nyuma ya msali anatembea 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 anatembea. Na mimi nataka kuchukua fursa hii niwaambie watu wa mkoa Magharibi ya kwamba mimi kibinafsi nilikuwa tu MCA. Mkanipatia nyadhifa nikawa senator wenyu. Lakini vile nilifika katika bunge la Senate, mimi nilipewa nafasi na huyu baba anaitwa Raila Odinga, nikawa deputy minority leader. Nataka kuchukua fursa hii kwa heshima baba kusema kwamba mimi nashukuru sana sana sana. Na nitazidi kukutumikia kama deputy minority leader katika Senate. Tukifika kwa upande wa siasa, nashukuru Naibu wa Rais Raila Amolo Odinga na Musalia Mudavadi na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta kuweka Kenya pamoja. Sasa hivi kama ingekuwa ile handshake, Kenya ingekuwa imekatika katikati. Lakini wameweka Kenya pamoja. Sasa hivi tunatulia. Ni mambo ya kelele kidogo tu na different ideological differences. Lakini mambo ya amani tuko nayo. Na mimi nashukuru hasua na President Uhuru Kenyatta na Deputy President wa chama cha Jubilee. Kule Msambweni, wakati tumepoteza mbunge wa Msambweni na tukawa na by election, President na Deputy President walikaa chini wakasema kwa sababu ya amani ya Kenya yetu waachie chama cha ODM, they will not field a candidate in Msambweni. I want to request Prime Minister Raila Amolo Odinga, in the same spirit Uhuru Kenyatta aliacha ODM ika field candidate kule Msambweni. Leo tukiwa hapa Matungu, ningependa kuomba kwa niaba ya ANC ya kwamba kiti cha Matungu kiachiwe chama cha ANC. Na naomba tu ndio tuendelee kufanya kazi pamoja pamoja. Hata kule Bungoma tumempoteza mheshimiwa wa kule Kapchai. Mimi kama ANC I will discourage hata ANC kufield candidate kule Bungoma. Tutaachia Weta yeye achukue hiyo aende naye. That is the only way tunaweza weka Waluya pamoja. Na mimi nawaomba Waluya tafadhali. Nawaomba. Na nataka kusema hapa bila kuogopa. Nawaomba Waluya. Leo vile Naibu wa Rais ameingia hapa, mimi damu yangu ilisimama.
niliona mambo sijaona. Niliona security tight. Hata reke wako hapa ndani. Ile red carpet alipata kutoka kule kwa vumbi paka hapa, niliona kweli kuna power. Mimi naomba waluya. Pia sisi, tusimameko nyuma ya mmoja wetu, pia sisi tufiliko hiyo power, ambaye leo nimeona naibu wa rais. So mheshimiwa Rashid ndugu yangu, mimi ninataka kugeuza lineup yako hiyo kidogo. Lineup yako ilikuwa mzuri, lakini naona tunaweza pigwa bao. Lineup ambayo mimi ningependa kuomba wa jamii ya Waluya ni ya kwamba, sababu baba akisema tosha, wewe unatosha. Sababu sisi tumesimama na mheshimiwa Raila sana. Na niko sure kwa ndani ya roho yake anatupenda sana. Mimi ningependa kuomba baba tafadhali. Huyu kijana anaitwa Moses Wycliffe Musalia Mudavadi. Yeye ndio amekuwa mbele. Mheshimiwa Oparanya ni mzuri, lakini apange tu laini nyuma ya Musalia kidogo, alafu tusonge mbele. Mimi naomba tafadhali tusonge mbele hivyo.